Taasisi ya mtetezi wa mama wilani Nyang'wale mkoani Geita imetembelea na kutoa misaada mbalimbali kwa wagonjwa kwenye kituo cha afya cha Nyang'wale, huku wakipongeza huduma nzuri ambazo zimeendelea kutolewa kwenye vituo vya afya na hospitali zilizopo wilani umo. Akizungumza mara baada ya kuona na kujiridhisha utolewaji wa huduma za afya kwenye kituo hicho cha afya, mwenyekiti wa taasisi hiyo Festo Aure na katibu wake Donald Yoram wameelezea namna ambavyo wamelizishwa na utolewaji wa huduma kwa wagonjwa kwenye kituo hicho cha afya. Kwa majina naitwa Festo Moses Aure, ni mwenyekiti wa taasisi ya mtetezi wa mama wilaya Nyang'wale. Siku ya leo sisi taasisi ya mtetezi wa mama wilaya Nyang'wale tumekuja kuwaona wagonjwa hususani wodi ya wamama, kwa sababu taasisi ya mtetezi wa mama wilaya ya Nyang'wale tunadili na kumtetea mama pamoja na mtoto. Kwa hiyo tulikuwa kwenye ziara katika hii kata, tukaona si vyema bila kuja kuwashika mkono wa mama walioko katika hiyo hii kituo chetu cha afya cha Nyang'wale. Kwa hiyo zumuni kubwa ni kuja kuwashika mkono na kuwapa mkono wa pole kwa kile kidogo tulichojaliwa, ndio zoezi linaloendelea. Kwa huduma, kwa upande wa huduma tunashukuru sana watumishi wa hapa wa idara ya afya hapa, huduma tumelizishwa nazo. Tumeona wagonjwa, hakuna malalamiko, hakuna shida yoyote. Kila wodi tumeona kuna wahudumu na vile vile mganga mfawizi wa hapa ametupa ushirikiano wa kutosha. Kwa minajili hiyo sisi kama taasisi ya mtetezi wa mama wilaya Nyang'wale tumelizishwa nazo huduma zinazotolewa hapa. Kwa majina naitwa Donald Rubagora Elam, ni katibu wa taasisi ya mtetezi wa wilaya Nyang'wale. Kwa kweli tumefika katika kituo hiki cha afya cha Nyang'wale ikiwa ni muendelezo wa ziara zetu za taasisi ya mtetezi wa mama kwa wilaya Nyang'wale. Kwa kweli tumefika hapa, tumepokelewa na mganga mkuu wa kituo hiki cha afya cha Nyang'wale. Tumeona mambo mengi, tumezunguka, tumeona wagonjwa, tumeweza kuwashika mkono kwa sababu taasisi yetu inajihusisha kwa masuala ya mama na mtoto. Kwa hiyo kwa sababu taasisi yetu ni taasisi ambayo inashughulikia masuala ya mama na mtoto, hasa masuala ya kiuchumi, kijamii na kisiasa. Kwa hiyo tumefika hapa, tumeona kabisa kwamba majengo ni mazuri na wagonjwa wanaendelea kupata matibabu. Tumeingia wodi ya kina mama, tumejionea kina mama wamejifungua salama, wako vizuri, watoto wana afya njema na wanaendelea na kupatiwa matibabu mengine wanayostahili kupatiwa matibabu. Tunaendelea kumpongeza sana Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama amekuwa ni mfano wa kuigwa katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli tunasema kama taasisi ya mtetezi wa mama, tunakupongeza sana Daktari Samia Suluhu Hassan, na sisi kama mtetezi wa mama, taasisi ya mtetezi wa mama wilaya Nyang'wale, tutakwenda kila sehemu kwa ajili ya kuyatangaza yale mazuri ambayo unaendelea kutufanyia. Lakini pia tunapenda kutoa shukrani zetu kwa viongozi wote ambao wanasimamia hizi fedha ambazo zinaletwa na rais wetu jemedari hodari Daktari Samia Suluhu Hassan katika wilaya yetu ya Nyang'wale. Tuna viongozi wengi ambao wanasimamia hizi fedha, hasa tukianza na mbunge wetu wa jimbo la Nyang'wale, Mheshimiwa Nasoro Hussein Amari Kasu. Mbunge huyu tumeona kwamba anapambana, anasimamia hizi fedha, lakini pia tunaona kabisa kwamba hata nani mkurugenzi wetu wa wilaya ya Nyang'wale Husna Ton naye pia amekuwa bega kwa bega, pindi fungu linapoingia anashirikiana na mbunge na ile fungu inaweza kufanya kazi ambayo imepangwa. Lakini pia tunamshukuru hata mkuu wetu ya Nyang'wale Bi Grace Kingarame, amekuwa ni mama shujaa namba moja ambaye amefanikiwa kuiongoza hii wilaya akiwa ni mwanamke wa kwanza katika ile yetu ya Nyang'wale. Kwa kweli hongera sana mkuu wa wilaya yetu, tunakupenda kama taasisi ya mtetezi wa mama, na sisi tunashukuru kwa sababu umekuwa ukituelekeza mambo mengi mazuri ya kuweza kufanya tunapokuwa katika ziara zetu. Nao baadhi ya wagonjwa ambao wanapatiwa huduma kwenye kituo hicho cha afya wameelezea namna ambavyo wamekuwa wakipatiwa huduma za afya. Sisi hapa huduma, yani huduma wanatoa vizuri, tunahudumia vizuri. Tunawapa tu hongera wanesi wa hapa. Watuhudumia vizuri, mara kwa mara wanapita. Mimi nimeshukuru sana na Mungu nimemshukuru mtoto wangu, nimemleta hapa, yuko hoi, alikuwa analisha kila mara, sasa hivi anapona, anaendelea vizuri. Nashukuru sana manesi hapa na wadaktari wote wanatushughulikia vizuri, yuko vizuri sana kwa kila wakati, na kutazama tunaangalia usiku na mchana.
Kwa upande wake, kaimu mganga mfawidhi wa kituo hicho Phineas Ndaro ameelezea namna ambavyo wameendelea kutoa huduma za afya na msaada ambao umefanywa na Rais Samia Suluhu Hassan. Hali ya huduma sio mbaya, tuna hudumu kama kituo cha afya, kwa hiyo tuna magonjwa ya kawaida ni pamoja na upasuaji ule wa dharura. Akina mama wanaoshindwa kujifungua kwa njia ya kawaida pia tunafanya. Kwa hiyo tuna theater, tuna wodi za kawaida, labda tumeboresha, hatukuwa na jengo la upasuaji, tumepata ndani ya hiyo miaka unaisema ya mitano, lakini sasa hivi tuna jengo hili, tunapatiwa jengo la wagonjwa wa nje. Yaani pamoja na dawa zinakuja kwa muda mwafaka kukidhi mahitaji ya wagonjwa. Kwa hiyo kuna msaada mkubwa tu umetolewa.